kuna watu wengi sana na kutana nao sana. Wanaambia Mrs. Finance, nimeangalia video zako kwenye YouTube. Nimeangalia mafundisho unayotupa kuhusu masuala ya fedha. Yaani natamani kama elimu hii ningeipata miaka 10 iliyopita au ningeipata miaka 5 iliyopita kwa sababu sasa hivi nahisi kuchelewa. Ngoja nikwambie kitu, haujachelewa. Kama umeangalia video zangu na ukajihisi kabisa kuna kitu kizuri umejifunza, japo unaona kama umechelewa, kule tu kuona kwamba kuna jambo zuri umejifunza, naomba uende ukafanyie kazi ilo ambalo umejifunza. Je, kama ni kuweka akiba, kaweke akiba. Kama ni kufanya uwekezaji, kafanya uwekezaji. Kama ni kununua shares, kanunue shares. Haijalishi kama una miaka 50, 55 au 60, ili mradi bado upo hai, mimi nakwambia hujachelewa. Na ili mradi bado unaweza ukafanya kazi, una nguvu na ukajiingizia kipato chako wewe mwenyewe, basi anza kukipangilia vizuri. Anza kukiwekea malengo mazuri. Anza kukiwekea smart goals ili uweze kufikia malengo yako ya kifedha. Hujachelewa. Hujachelewa.